Kwa jina naitwa Sangu Christina. Mimi ni mama Bolivin, hapa mchuo kwetu hapa Bolivin. Tuko kwenye sherehe ya mama ya dami Shia. Ya sombe. Kwa uchiwa vitina na sende, ni mama na shila ambo, tolo sherehe ya sombe. Yote viko hapa kwa ajili ya wasafi tu. Kwa anetole na furaha manga lono rusuku lono. Eh ina wasafi. Nene na furaha manga wiki anyabwa nyuno nge ane kyolo. Ndiyo. Mazina wa ane lo nge vino ni motele we nyama ayo vya ngabe. Vaho sumbela ano. O nushe na mapiza kwa onda pizza, pizza, pizza na na mazuiwa. Nene na furaha manga sana ya mbolo katana. Ndiyo, ndiyo. Nene kwa fatu. Nashukuru manga sana wafatu wa nikonjwa. Na uyole lampake pindi eno na mtu melano ya sombe. Ndiyo, ndiyo. Baada eno pindi hale, enge pindi hale, sasa iya, wani mchigani? Niweta mariage. Sawa, sawa. Tunashukuru manga sana, wani wani ole la kuwete. Kwa furani. Yani nasu wakilwa ya mkulu, maga, maga, maga. Tole msombe, mingo tole msombe. Tole msombe, tole msombe. Kwenye kope zako kama ungekuwa kidonda kwenye moyo wangu, ningekiacha na maumivu yake ndani yangu. Mama umri ambaye mama kati asimame, alafu atoe maombi na baadaye hapo sherehe ianze rasmi. Kwa hivyo mama kati, karibu hapa utupatie maombi. Baba, tunamshukuru kabisa Mungu aliyetupa kwa neema zaidi. Jemadari tunakualika kuja pamoja nasi mfano wa chapu. Tunapenda roho yako ipate kutongoza magharibi ya leo mfano na mwokozi wetu. Tunapenda Holy Spirit yako ile control basi tunakuja Jehova Rafa. Mungu wetu tunapenda baya yako kwa ya kwanza ya pili kwa yetu. Mfano wetu tutapita kama maji hapo kwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu.
kumpokea na vigelegele na shangwe wakati ataingia. Basi bila kukawia DJ kwa karibu bibi harusi kwa ¡Vamos!
Le fidèle de Wela Sonne, ma capitale à la Samba Praia. Yamidi Kironi, boss Bamba, les élus de Wela Sonne. Voilà! Kwa fursa hii, kuna
tunashukuru na tunasema kwanza karibu kwa wandugu wote ambao wamefika hapa kuja kushiriki pamoja nasi kwa kipindi hichi. Watu hapa Holy Green, wa mama na wa baba na vijana na vijana wetu, pia wale ambao wametoka sehemu nyingine tofauti na Holy Green. Kuna wengine hapa ambao wametoka Lexington, lakini zamani kidogo. Wageni wetu kutoka Lexington na wao hapa wote kwa jumla wangesimama kwa kitu tuone. Wale wote ndugu na jamaa ambao na marafiki ambao wametoka Lexington, wasimame kwanza tuone. Asante sana. Hao wametoka Lexington, mama mkwe hapa na mama mkwe mimi huyu na jamaa yake ile yote pale na yule kulingana na rafiki. Tukae chini, tunashukuru sana. Wametoka kwanza, naanza kwa wale ambao wametoka Nashville, wasimame kama wapo hapo. Marafiki ambao wametoka Nashville, wasimame kama wapo. Pamoja nayo tunasimamisha kikosi ambacho kinatoka tofauti na tena, wametoka state ya Virginia, ambao wametoka Virginia, wangesimama kama North Virginia, kwa sababu ni Virginia. Wasimame tuwaone. Na tunawakaribisha wote ambao wametoka Kentucky kwa jumla, ndugu na marafiki. Pamoja na hayo ni kwamba nilipenda kwanza nianze hapa hao, bali nitakukaribisha mama mzazi wa mbili asimame kwanza kumuone. Asimame. Sawa, asante sana. Huyu ndiye mama yako mzazi, mimi ndiye mtoto wake wa tatu. Pamoja na kwamba nilipenda nianze kwanza kwa wageni, baadaye sasa tuingie nyumbani. Ndiye mama yangu, namkaribisha mdogo wangu ambaye ni wa pili kunifuata mimi, anatoka katika state ya Iowa. Karibu basi. Anaishi hapo Iowa, mimi niko Kentucky, yeye yuko Iowa. Basi yeye na jamaa salimia kwanza kutano kutamani. Hamjambo kutano. Kuona na kosa ni kusema, yani furaha inaletea sasa kutumia. Kwa hiyo naona roho inatetemeka sana kuwaoneni. Kwa hiyo nasema karibuni tena. Basi pamoja na hapo kwamba na wengine ni wengi tu, lakini nipenda kwanza kwa muda kama huu ni kuombea hapo, sababu sitawapa hao hapo neno la kusema kwa sasa hivi. Wenda wao na muda wao hao watazungumza mambo yao, sababu hii inasema kwamba ni sikukuu au ni kipindi cha wamama. Kwa sikukuu ya leo wanaiona aje na wanaiandaa aje?
Didi Mbulu, Patrick Ngubi Mangasa, African James Bond, Didier Drogba. Ogorgo, Yayous, Yaya Touré, Monsieur l'ambassadeur Azmak, Trésor Loaloa. Aïe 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 aïe, Fouenga Tete, Bagilangoumane, Yamoundine, Mamane, Lissé, Kashmani, Didier Mbenga. Serge Ibaka, NBA, DJ Polio. Aïe aïe aïe, Fouenga Tete, Bagilangoumane, Oga, Hela, Gilangoudine, Mamane, Lissé, Bibi l'amour, Mama Lenny Selele, DJ Kitoko, Mama Lenny Selele, Prince El Osala, voilà. Aïe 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 aïe, Fouenga Tete, Bagila Koubata, Oka, Gila Koudile, Mama Lenny Selele. Mama Lemi, Ami Sinza ou de Kakabongo, Patrick Moubenga na Bourge, Agazul Zulman Kati, Avarito Solo, Hiver Glacial, Banzakon, Fego la Merveille, Yannick Patran. Le valable pastoral Trésor Moukouna, Pasteur Padou Petit, Pasteur Denis Lézou.
Alain Vukulu, président Yvon Bana. Elegante Betito, Nino, DJ Miel de Paris, Esome B52, Benoît Staï, Papa na Mackenzie, Alvarito Solon, Fiston Coloqué Zapatero. Unajua nakupenda sana, japo analonga na kuhitaji mama. Unajua nakupenda sana, japo analonga na kuhitaji mama. Mimi napenda na vishani shani, unavyodance umependeza ani. Mimi napenda na vishani shani. Kila, kila time, mapensi marazi njo, nipe vitamu Utaki tuwe kama damo na zari, tule mtoto kama mose na anti Nipe ma, nipe nikupe, vyoto livyo na vyoro onyo sache lolote We mkali, bonge la du, umbo tabia kichwa migu Suna juwa na kupenda sana, japo na longa na kuitaji mama Suna juwa na kupenda sana Japo analonga na kuitaji mama Mimi napenda na vishani shani Unavyodance umependeza ani Mimi napenda na vishani shani Unavoniangalia Unavonishonea Moyo wangu tabari ane Wana kuona kitane Unavoniangalia Mwengine wana kuona pia Wana tako ya chemi ane Ila wape kisogo Kona hani, moyo wangu tabani tabani Ila kweli sultani, waga kweli unanimaliza hani You are my everything, you are my lonely queen You are my everything, you are my everything You are my everything, you are my everything Unafunishonea, unafunangalia Moyo wangu tabani, macho yangu tabani Unafunakita, la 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 DJ Meble na Twitch.
terre attaquée. Il est là où l'on s'était ça. Non, réponds pas. Jennifer, il est ton moment, je te jure. Avant de la guitare, ça va pas comprendre la faute de ta zine à mi père. Il est là où l'on s'était ça. Christo Pate, corps présidentiel. Héritier Dynamo, FBA, Goumbanga Malou. Yandani Balay. Dali Balek. Docteur Serge Amassou. Yale ulo ni usiae.
kumbuka zamani nilipokuwa mtoto. Nikilia usiku mama, lazima utakisha na mimi. Uwezi kukubali niwe macho usiku na wewe ufumba macho yako. Mapenzi ya mama kwa mtoto wake haina mfano. Hata mapenzi ya boyfriend na girlfriend na yafika taloko. Nikikumbuka zamani nilipokuwa mtoto. Nikiumwa usiku mama, lazima utakesha na mimi. Mola wasaidie wakina mama wote, wape maisha marefu. Nani kama mama, mama ni mama yeye. Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Mama, mama ye, mama na mama, mama. Nasema mama ni mama ye. Nani kama Cota bien,
Pao dona drape Sika bolo bambongo Alia bambongo na yeba niku Sika bolo bambongo Alia bambongo na yeba niku Ali dasa babos Yobina mabina babos Ali Oyo libu mababos Yalipate ya shawarma Naluga kae Papayaka, uluka kiyango, usisamu Mupa uzonga, kusenga kiyango, usisamu Alidasa babos, tubina mabina babos Alitokota nandenga babos, boss Tuki Leza bade seflui, leza bade seflui Basa banate, bana ya lilu Bana ya lilu, bana ya magamo Esengelito kanga mfula meto luki mosega Amona ninete, kupe toboka Lidodo kubeli de flo Lidodo loria ne mala Lidodo Lidodo Toke chika di distone Alia bambongo ya tatanai De piro morinho Alia bambongo ya purunai Oyo libu mwa babos Ya lipa te ya shawarma Ya yata te ya spaghetti Ya fumba te ya salade Yaka, usenga kiyango, usisamu Alidasa babos, tobina wabina babos Alitokota, tobushi, alitokota Anga babi, ngana gana pale Nakoma na via libanda Nakoma kwa vivre ne kengi Boye langa bore na beba Angansi mabie koti Ali babi, ale nyata bango One, two, three Ali mabe kuti, ali mabe kuti, ali mabe vini. Yeah, papa walobi oye boya. Tutu roba. Amiyo, amiyo. Willy Carlos. Amiyo. Vidu e kopi na te. Amo na te. Kopi na te. Amo ni kite. Ah, je suis Seigneur. C'est que bien. Jean-François Ndengue. Hey, Amiou, Amiou, il a le visto prêt. Ouais. Allez d'aborder. Vincent Gomez. Chuma, Alex. Chuma, Chuma. Ndengue le visto prêt. Allez d'aborder. Chuma, Chuma. Ndengue le visto prêt. Allez d'aborder. Allez d'aborder. Amen du peuple. Bana photo. Ouka Kingo. Tose comme ok. Sonne selfie. Écotité. Écotité. Chabani. Écotité. Milade. Écotité. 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 Hugues Henri. Écotité. Écotité. Joseph Mercier. Écotité. Comme la biche. Écoute, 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 Légion d'honneur Et dans la Niyama Et dans la Niyama Conspi et Kav Nina Niyama Niyama Yalima Dans la Niyama Niyama Yabandal Niyama Yagombe Dans la Niyama Dans la Niyama Dans la Niyama Dans la Niyama Doris Beyasson Nina Lovis Lope Allez temporiser Le boss Vanny Prier Chuma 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 Ouais Allez temporiser D'où vida-t-il la Colombie La France ou à l'obispo payer
les temporiser. Rajab Douani. Toi même photo. Bouka Kingo. Toi c'est comme au Caire. Toi même selfie. Ego Dide. Ego Dide. L'Odyssia. Ego Dide. Ego Dide. Ego Dide. Ego Dide. Kati Ekula. Magali Agbepa Alanyam Yama ya Yolo Nadej Dubié Yama ya Paris Yama ya Londres Dalanyama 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 Oye Dalanyama Voir la photo. Tournez. Vise Tournez. Vise Tournez. Angèle Nopoussa. Vise. Allez tourner. Vise. Allez tourner. Volga, tu vas aller au bout. Akenda. Mon pauvre, il compte pas encore. Allez tourner, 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 tourner bis. Didier Drogba. Allez tourner, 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 tourner bis. Samuel Eto'o. Allez tourner, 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 tourner bis. Francis Ndema. Baluga. Chef de production. Tell her say you no get money. That day you be ugly monkey.
Seriously, brody, no funny. Nobody go call you honey. If she come, no say you don't get money. That day you be sweet as honey. Everything a jolly jolly. Be beg on me. The way you are. Na financial woman be that. Relax. No one it's a one kind. Mohambo no worega, it's a ghost plan. It's a taco, everything will be full of one time. But then it hot and agalacha must come back. Rapu, obura home kama lefe. Obite ne bubu woke kama nyike. Man aketa mo potans, everybody ta bife. I'm living good now, kema gadi ziche. Eh? Kita we I get a better girl. A bella nice and listen to my man. Send an article, my chef go back then. Chef check on Nicole and back then. Kita she won't call a bit. On a toddy boy now, Kai says on the feet. I don't hustle tight now, where I don't make the money. A bella not a zimbo, Kai miss ya, cho Johnny. Yeah.
kuandaa huyu mtoto aende kuanza maisha mapya. Kwa hiyo mjifunze kutoka kwao. Kwa hiyo mzee, karibu sana. Ndio. Amen. Amen. Sawa, nimetanguliza kusema amen. Nashukurani sana. Ni kwamba cha kwanza kama kisi tulivyotangulia kusema, tumeshukuru sana kwa siku ya leo. Ni siku nzuri ya kusanya watu au kusanyika kwa watu na kufika wakati namna kama huu. Ni kwamba mtoto huyu anaitwa Mishi Fatuma Ilendo. Hiyo ndio majina yake. Na ni mtoto wetu wa kwanza, mimi na mama yake huyo. Yeye ni jina ambaye ametuseme kama kupiana, kama anasema Murugalo anasema anasema kwamba ni jina ambaye ni Abuja Amerisi ya rafiki yake ambaye ni mama mzazi, ndio majina ya yule mzee pale ambaye ni ndiye mpresentia hapa. Yule mama yangu mzazi anaitwa kwa jina la Mishi Fatuma. Sasa mtoto wetu kwa kwanza ndio huyu tukapa jina la mama yangu mzazi ambaye ndiye Mishi Fatuma. Naongeza ile ndio ambao tena ile ndio ni jina la baba yangu mimi. Basi ni kwamba tumeshukuru sana sana tena sana mama yangu yule ambaye yuko pale, wameunga ndoa na baba yangu mimi mwaka mwezi tariki moja mwezi wa pili mwaka wa 1962 wakaunga ndoa. Wakaunga ndoa, ilikuwa ndoa harusi kubwa sana pale Kongo. Basi pamoja na hayo kwamba wameanza kuzaa watoto, tukawa nane nini na saba nane, lakini kwa sasa tuko saba. Basi na mimi nikasema kwamba mimi niko watatu pamoja na mzee wangu. Mimi amekuwa ni mchungaji wa kanisa miaka mingi. Alipokuwa katika kuishi kwake katika huduma zake, alisema kwamba mimi ninaalikwa safari nyingi sana kwenye masherehe, kwenye masikukuu ya hasa sherehe za ndoa na kubariki ndoa za watu wengine wa vijana wengine. Kumbe wewe mtoto wangu wa kwanza wa mbele zako hao ambao nimesema mbele yako ni wanawake. Wewe mtoto wangu wa kwanza, ninachokihitaji kwako ni kwamba na wewe ufanye hatua kama hii ambayo mimi na mama yako tulioifanya ya kuunganishwa au kuunga ndoa. Na mimi pia nimekwisha kuunganisha ndoa nyingi sana. Basi pamoja na hiyo mashauri mimi niliyashika vyema sana. Ingawaje tumekaa Kongo miaka mingi, lakini tulipokimbia vita hadi Tanzania mwaka wa tariki 2 mwezi wa 11 mwaka wa 1997 tukaunganishwa ndoa, tukafanya ndoa mimi na mke wangu huyu. Tukafanya ndoa Tanzani, mimi na mke wangu huyu tukabadilishwa pepe. Tukaunganishwa ndoa ndani ya kama. Ilikuwa ni ndoa karibu ya kwanza tangu kama ingie mkano tulikuwa tunaye kama nimependa kuanza historia kama hiyo. Na ilipofika tariki ngapi hapa? Jumapili si tariki 18 mwezi wa 7 mwaka wa 1998 tukapata zawadi yetu ya kwanza ambayo ni mtoto wa kwanza yule Mishi Fatuma. Tukamshukuru Mungu kwa zawadi yetu hiyo ya kwanza. Kwa leo yeye Mishi Fatuma ambaye tume
kusanyikia hapa leo ana miaka 20 na mwenao miaka 20 na wiki moja na siku tatu. Hiyo ndio miaka ya basi. Kama vile tunasikia wengine wanafanya lakini leo tumesota zile tariki 18 lakini kwa matibabu tumesajika tarehe 28 lakini 8 inaendelea tu. Amezaliwa 28 na ameunganisha amefanya ndoa tarao. Tumefanya sikukuu yake asili ya tariki 28. Basi tunashukuru kwa hiyo yote kwa kuanza na leo mtoto amefuata ba tuseme mashauri ya Yesu wazazi. Naye amefikia hatua ya mazina yake au bibi yake au babe yake ambaye ametuzaa sisi, wamefikia hatua ya kuunganishwa kufanya ndoa kanisani. Mimi pia na mama yake tukafika hatua ya kufanya ndoa au kuunganisha ndoa kanisani, na yeye pia tariki 12 mwezi wa 8 kwa mwezi huu ujao, kama itakuwa kubarikiwa tu kanisani, kama itakuwa ni ndoa sijui, ataenda kwake, atatoka hapo mwezi wa tariki 11 mwezi wa 8 anaenda kwake ni Michigan, na itakuwa siku ya 6 Jumamosi, na siku ya Jumapili tariki 12 wanaunganishwa ndoa, kama ni kubarikiwa, kama ni kuunganishwa ndoa pale Michigan yeye na mume wake. Shika mashauri yetu ambayo tumemkuza. Nimesema baba yangu mimi ndiye mkuu mchungaji wa kanisa pastor muda wa miaka 10 13 yuko mchungaji wa kanisa baba yangu mimi. Basi hilo tunashukuru sana. Amewalea wachukuu wake katika nchi, katika imani. Kumpenda Yesu Kristo. Amenilea mimi baba yake hivyo hivyo. Na hivyo ninapenda baraka zile itakutoka mimi mzazi wangu hadi sisi wazazi wake, na pia ziambatane naye.
suite.